Serikali ni gege ndrete kwa gere romo robedi yomo yebo kurobo kwa liya nene mno ase sekta yobo chenu osha uye nyarakoba kwa uchinchu wa kuruwa se NHIF. Okwa na chingi Kenya rakoba kwa wikira na sumo iga wama sabo mwara iwensi ya Kenya Daktari William Ruto. Nga nyarakoba igoga kubuli ya wa Kenya kwa gendera kubuati ya asubu wange. Kwa niki ya wuna wa chinchi we uchi ya sumo robili uyumo ya wakonyo robo kwa rili. Aya niga wacha na unyona bochi nga kia wa Kenya bange wa gendera takuwe murunga ni nagote ya wuna. Nga watara unyo robo kwa rili chinga kiba wikira na sinye gitari au au. Chinga kichicho abara ikuruwa soro ongoro Mount Kenya wali nga sumo sangre kando iwa masabo. Nga wali ili na kwa tebuna mbaga ndere kumo siro mwara iwensi ya Kenya Daktari William Ruto. Na wanyene kiromo konyo Geoffrey Rigathi Gachagua gendere takonyo ora chinga kichinkong. Niwahakikishia kwamba mwaka uliopita karibu tupata matatizo kidogo kwa sababu vita ya Ukraine na kule kwingine ilichelewesha mambo yetu ya mbolea. Mbolea ilikuwa inafika February. Lakini mwaka huu tumekamilisha procurement wiki mbili zilizopita. Kufika December tutakuwa na mbolea ya msimu ujao yote katika taifa letu. Nikiongea na nyinyi saa hizi tuko na mbolea hapa Eldoret, tuko na mbolea kule Moist Bridge, tuko na mbolea hapa Siwa, na nimeambia watu wa cereals kuanzia wiki mbili ijayo pia tufungue store hapa Moiben. kwa ushirikiano wa National Cereals and Produce Board na County Government yetu ya Uasin Gishu pia tuko na store hapa. Tutakuwa na store hapa Moiben, na mnajua tuko na store ingine pale inaitwa Progressive hapo juu. Tuhakikishe ya kwamba wakulima wanaweza kupata mbolea hiyo mahali karibu, alafu hawa county governments watatusaidia katika ile inaitwa last mile, tuweze kuhakikisha ya kwamba mbolea inafika kwa wananchi, kwa wakulima hasa, ndio watusaidie kuzalisha chakula so that we can have a nation that has food security, we can reduce the cost of living, and we can manage inflation so that we can grow our economy. Vile vile, nataka niwapongeze wakulima hasa kwa sababu ya mpango yenu ya diversification. Wakulima wengi sasa wanaanza kupanda kahawa, wengine wanapanda avocado, wengine wanapanda macadamia. Mimi nataka niwaambie kwamba hiyo ndio barabara ya kuhakikisha kwamba kuna mapato ya kutosha kutoka sehemu mbalimbali.